Ya 255 na kutangazia kutoka ara kweli tunapaita Half London au sio? Hii ni Arusha na hii ni A-Town TV unaitazama. Tunakwambia we rock from the north. Na leo basi katika kipindi cha Arusha Diary tuko na mwanamitindo mmoja mkubwa sana hapa nchini Tanzania ambaye ametokea hapa nyumbani Arusha. Na tutaenda kumsikia na atatuambia ni namna gani ameweza kutoboa na kufanikiwa katika angazima la masuala ya fashion au sio? Hii ni A-Town TV unaiangalia. Tunakwambia we rock from the north, au sio? Yeah, niko na brother mzee mzima anamuita Ben Break, au sio? Niaje bro? Shwari, nakuaje ni? I say good sana, tumefurahi sana kuwa na wewe leo hapa. Mimi pia nimefurahi kuwa hapa A-Town TV. Yeah, labda watu wangekufahamu vizuri jina lako wewe ni nani hasa na jina lako hilo lingine na kwa nini umeamua kujiita Ben Breaker? Jina langu la kisanii au la fashion na dance naitwa Ben Breaker. Ila jina halisi ni Bernard. Hilo ambo jina liko kwenye vieti. Okay, yeah. Hilo ni jina la vieti au sio? Hiyo Bernard ni jina la vieti. Na watu wengi wananiulizaga sana kuhusu jina langu. Jina lako nani? Jina lako nani? Sasa watoto wa kike afu mimi na minye bana anambia Ben Breaker hivyo hivyo. Umetisha. Yama. Okay, kwanza kabisa tuonge kuhusu Arusha. Arusha ni mji ambao unauzungumziaje wewe kama wewe? Arusha ni mji fulani ambao ni the best Tanzania nzima. Hamna mji kama Arusha. Dar es Salaam ni mji mzuri wa kibiashara lakini sio pazuri kwa kuishi. Unajua? Arusha ni sehemu ambayo unaweza kuishi, unaweza kuenjoy pana kila kitu Arusha. Yaani Arusha ni the best yani Tanzania nzima hamna kama Arusha. Ya, unadhani labda kwa nini Arusha kidogo tofauti yake na Dar ni ipi Dar es Salaam ambao tunajua sehemu ambao mtu akisema Dar es Salaam anaweza kuzungumzia ndio Tanzania nzima. Dar es Salaam kwanza kuna joto sana, kuna foleni, umeona? Kuna yani purukushani za watu wengi, alafu same za Dar es Salaam ziko mbalimbali, umeona? Mfano kama labda unataka kutoka labda Sinza kwenda Mbagala, unatoka uwai yani masaa mawili kabla au mli moja kabla ili uwai kufika. Lakini Arusha same ziko sio yani hazina hiyo complication. Labda unataka kwenda Njiro dakika ngapi tu, labda dakika 30 45 umefika. Sasa kule maana kuna complication, unakuta mpaka utoke nyumbani ufike unapoenda urudi nini, yani kuna some sort of complications kubwa na gharama nyingi za kutumia na hela nyingi za kutumika sana kule kwa gharama ndogo ndogo. Okay. Kwanza kabisa tunakufahamu kama mzee wa runway lakini pia wewe unafanya dancing au sio? Yeah. Dancing umeanza mwaka gani na kabla ya dancing ni kabla ya kufanya fashion dance ulifanya muda gani au ulianza na dance au ukaja kwenye fashion au ulianza fashion ukaingia kwenye dance? Nilianza na dance nimeanza siku nyingi sana. Nimeanza tangu nikiwa mdogo na nilipofika form 3 nilikuwa nasoma Arusha Seki. Tulikuwa na Idris Sultan. Okay. Baada kwa na Idris Sultan tukaanza sasa ile rasmi. Alafu tukaunda crew inaitwa Broken Pieces. Baada kuunda crew inaitwa Broken Pieces, Idris naye alikuwa na dance au alikuwa mswaki tu? Alikuwa na dance sana tu. Tulikuwa yani tuko crew moja ndio tulianzisha crew sisi. Mnao jamani kikutane kama Idris ana dance kikutane lazima apige kidogo ni muone. Idris alikuwa na dance na kipicho tulikuwa tunashindana na Contagious, tunashindana nao tuna battle nini na nini. Kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri. Baada ya hiyo kundi letu la Broken Pieces tukaunda group inaitwa Freaks Gang ambao ndio iko mpaka leo, lakini sasa tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunasoma kwa watu kwa sambaratika, mwingine anasoma labda Tanga, mwingine yuko Kilimanjaro, mwingine yuko Dar, mwingine yuko wapi, ndio ikawa hivyo, lakini crew bado iko mpaka leo. Na baada ya hapo ndo nikaja nikaingia kwenye fashion. Nilipoingia kwenye fashion and modeling ndio hivyo watu wamenijua zaidi kwenye fashion and modeling, kutokana na kwamba unajua ukiwa tayari kitu fulani unacho, ukiingia kwenye kitu kingine kipya inabidi uweke nguvu kubwa ili watu wakitambue. Mfano labda sasa hivi nianze kuwa mwanamuziki na mesha lazima nitoe ngoma nyingi, ni lazima nifanye shows nyingi, lazima nifanye collab nyingi, lazima nifanye vitu vingi ili watu waanze kunirecognize. Kwa hiyo nili base sana kwenye fashion kwa muda fulani, maana ilikuwa ni kitu kipya na kitengenezwa, watu wengi walikuwa wanajua kama dancer na watu wengi wamenijua kwenye fashion baada ya kushinda tuzo na nini na nini. Lakini mwaka huu nimejitahidi na nazidi kujitahidi kurudi zaidi kwenye dancing ili niweze kuweka balance fulani kwamba watu wengi wanaonijua kwenye fashion, sasa niwarudishe huko kwenye dance ili waone kwamba jamaa apart from being a model anajua kitu fulani cha dance zaidi. Yeah, hii ni A-Town TV unaangalia na kipindi hewani ni Arusha Celebrities, uko na Gerard Jackson, lakini leo tuko hapa na brother kaka mzima anamuita Ben Breaker. Kaka tuongee kidogo kuhusu swala la fashion. Kidogo fashion events nyingi sana za fashion zinafanyikiaga Dar es Salaam. Hapa Arusha tumezoea moja tu ile Swahili fashion ndo mara nyingi inafanyikiaga town hapa. Ni kwa sababu gani labda Arusha hakuna event nyingi namna hiyo, lakini pia swala la entertainment ni kama limepoza fulani hivi?
Kwanza Arusha hamna events nyingi kutokana pia hamna mwamko mkubwa wa fashion. Unajua mtu anafanya kitu, biashara mtu anapoifanya anaangalia na wateja wake. Sasa kuhusu fashion huko Arusha bado watu hawajaamka kivile, umeona? Na sio tu events za fashion, hata events za muziki Arusha sio nyingi. Arusha events za muziki, matamasha na kwaga sio mengi, paka zije labda fiesta, labda sa festival na nini na nini, ndo watu wanakuwa na mwamko. Kwa nini labda nikukatishe kidogo? Kwa nini Arusha events sio nyingi lakini kuna washikaji wengi sana wanachana hapa town? Kwa nini? Tatizo ni kwamba hata TV yenyewe ukiona kama nyenye Town TV ni moja ya TV chache sana ambazo ziko Arusha. Arusha TV zinakuta ni chache kutokana kwamba watu wenye hela wengi wanaogopa kuinvest kwenye entertainment na fashion labda na nini na nini. Ni kwamba wengi wao bado watu wenye hela zao wale matajiri wanaona kama entertainment kama bado ni uhuni na nini na nini. Umeona? Kwa hiyo ile inawafanya kwamba wanakuwa wanaogopa kuweka hela zao kwenye kuandaa vitu kama hivyo. Na hisi ni kitu kama hicho ndio kinasababisha. Na hata hivyo pia unakuta ukiandaa issue ya fashion ukaweka kiingilio labda shilingi 10,000, 20,000, 2000 ngapi. Ni ngumu sana kwa watu wa Arusha kwenda kulipa. Maana ukiangalia event za fashion za West Coast kiingilio cha 5,000, 3,000, 2000 ngapi. Unakuta labda 20,000, 30,000 ngapi. Sasa mtu wa Arusha umwambia kalipe 20,000 kwenda angalia fashion show, wachache sana wenye ule uelewa wa hivyo. Kwa hiyo at least mimi kama hivi ninavyozidi kupambana kutengeneza brand, kuipandisha kwenda juu na kurusha bendera, ndio nakuja kuamsha watu wa Arusha wengi kwamba fashion ni kitu kizuri na nini. Kwa hiyo zinavyozidi kwenda mambo yatabadilika. Ya asante sana Ben, lakini pia kuna mzazi ambaye anakutazama wakati huu, anajua labda mtoto wake amwambia mama labda anataka kufanya fashion, mzee anataka kufanya fashion, afu wazee wanawabania, wanaona kama fashion ni swala fulani la uhuni. Wewe kama mtu ambaye umepata fursa kama kioo cha jamii hapa juu, unawaambiaje watu kuhusu swala zima la fashion hususan ni wazazi wanaokutazama? Fashion sio uhuni, fashion sio kitu kibaya, fashion ni nzuri. Na kitu kinachofanya mfano mpaka watu wanaona kama fashion ni uhuni ni baadhi ya siku hizi kila mtu anajiita modo, kwamba mtu akipiga tu picha mtandaoni mimi ni modo, umeona? Ile ndio inafanya wazazi wanachukulia vile, umeona? Na pia mamodels wengi wa kiume wamekuwa wanachukulia kama wanaingia kwenye fashion kwa ajili ya kupata wanawake, labda mabongo mawasichana bongo movie mastaa na nini. Ndio ile ndio inafanya watu wanachukulia vipi, lakini fashion sio uhuni. Fashion ni kitu kizuri endapo utakichukulia serious, endapo utakifanya vizuri, umeona? Fashion sio uhuni na fashion inalipa. Umeona, kwa Tanzania inalipa kwa kiasi chake, lakini jinsi utakavyopambana kwenda international ndio utakuja kufanikiwa. Ukiangalia hata kwenye muziki zamani ulikuwa uulipi. Muziki zamani ulikuwa ukifanya muziki unaomba bana wewe muuni acha muziki, lakini kuna wasanii wamekuja kubadilisha ile dhana ya muziki kuwa kutoka kwenye uhuni kuja kwenye kitu serious. Baada ya wao kufanya vitu vikubwa kaenda international, wakaanza kufanya vitu vikubwa na kupata show za hela nyingi. Kwa hiyo mimi natumai nitabadilisha ule mtazamo wa watu kuona fashion kama ni uhuni, itafika level watu wengi watakuwa wanatamani kufanya fashion. Kwa hiyo kama mtu anapenda kufanya fashion, acha mtu afanye. Yaani amini kwenye kipaji cha mwanao. Kipaji kinaweza kumlipa mtu zaidi hata kazi anayofanya mtu ofisini. Yeah, brother Ben, nikuulize swali, kwa nini watu wengi wa Bongo wanadhani labda watu kama nyinyi mnaofanya fashion na akiona mmekatakata kidogo ma six packs nini, wanaweza kujua labda ah majamaa bana hawa ni vibamia na nini, yeah, mambo fulani hayako freshi. Ni kwa nini labda? Kwanza unajua wengi wanaongeaga hivyo ni wanawake au ni wasichana ambao wanadanga. Umeona? Ya, na mtu anaodanga au wasichana wengi wanaodanga wanategemea ma sponsors, umeona? Na wewe nikikuuliza ma sponsor walivyo, uwezi kukuta sponsor labda ana ma six packs amekata nini. Ma sponsor wengi wana vitambi. Brother, mna sponsor mwenye six pack. Umeona? Ma sponsor wengi wana vitambi. Kwa hiyo kama sponsor ana kitambi, mwanamke aweze akakandia mtu mwenye kitambi kwamba ah watu wenye vitambi wanavibamia, atakosa hela, ataacha kuongwa hata nini, umeona? Yeah. Kitu kingine ambacho cha kuongezea. Ukiona siku zote mwanamke ana mdomo mwingi anaongea sana kuhusu mambo ya mapenzi bana, wanaume nakibamia, wewe utaweza nikikupa shule utaweza nini. Wale wanawake wengi wanaongea vile, kwa experience yangu niliwahi kuwa nayo, wanawake wenye mdomo mwingi wanaongea sana kitandani hamna kitu. Yeah, hii ni A Town TV, kipindi 1 ni Arusha Diary. Gerard Jackson, niko na brother hapa Ben Breaker. Tunajua Ben paka amefika hapa, amekuwa icon wa fashion kwa washikaji ambao wametokea hapa Arusha, amehustle au sio? Brother Ben, unaweza kuambia labda mtazamaji ambaye kutazama hapa, mshikaji naye anapenda kufanya fashion au mwanadada anapenda kufanya fashion, ni haso zipi ambazo umezipitia mpaka umefika hapo ulipofika? Wengi wajua labda tu kwa sababu labda una channel na nini umefika pale juu, ni issue gani ambazo umezipitia? Kwanza kitu kimoja, mimi najuana na watu wengi wakubwa, ila sijawahi kuwa mtu wa kuombaomba msaada sana kwa wani. Watu wengi wanashangaa, mfano kama Idris Sultan ni mwanangu na alikuwa tayari ashakuwa mkubwa zaidi kabla yangu, lakini sikuwahi kuwa namuombaomba zile connection bana, naomba connection afanye. Anashangaa tu mwenyewe anafika. Ni kwamba mimi kawaida yangu nilivyo, mimi ni mtu ambao naamini kwenye kuhaso kwamba iko siku nitafika sehemu fulani. Alafu pia kingine, naamini kwamba natakuwa ni hustle mwenyewe, sitegemei mtu anisaidie mimi kufika sehemu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unapata connection yako wewe,
naunganisha na wewe unaponikutanisha labda na mtu fulani, yule mtu naye anakuwa rafiki yangu anakuwa rafiki yake, hivyo napanda. Kwa hiyo yani hasa nimepitia nyingi, ni kubwa hasa, ni nyingi na sijui siwezi kuchambua moja moja. Kwanza hasa ya kwanza ni kwamba unapofanya fashion kuna watu wanakuchukulia kama vile, kuna mtazamo mbaya wa watu ambao hawana mwelewa, wanachukulia ba fashion ni kitu kama watu ni magays na nini. Kumbe watu mamodels sio, hawakogo hivyo. Wengi wao labda ma stylist na ma designers baadhi. Umeona? Kwa hiyo ile mentality watu kubadilisha pia ni kitu ambacho kwanza ni kigumu. Na ukiangalia pia fashion, ugumu wake ni kwamba watu uelewa wao sio mkubwa. Lakini ukiangalia kama nilianza kutengeneza picha za ujumbe, kama nikaanza kupiga zile picha za nasukuma mkokoteni, sijui mambo ya utumwa wa Libya, mambo ya umuhimu wa ukulima na vitu fulani vya jamii zaidi. Kwa mimi nilichofanya, nilianza kuingia katika jamii na kufanya fashion kwa ajili ya kuangalia watu wa chini. Ile ilinisaidia kwamba nikaanza kupanda taratibu kwa haraka. Umeona? Nilianza kupanda kwa haraka kutokana na kwamba nilianza kufanya vitu vya kijamii zaidi. Kwa hiyo nimepitia hustles nyingi sana, nimetukanwa, nimedharauliwa, nimefanyaje, lakini all in all nimejitahidi sana kutengeneza kujibrand na kila kitu. Ukizoea kujibrand, brand ina nini? Brand inauza, ni brand yako inavyokuwa kubwa au unaweza kutengeneza brand yako ikawa nzuri. Ndio jinsi hata deals zinavyokuja na kazi nyingi zinavyokuja. Mshikaji au mwanadada anayekutazama wakati huu naye anatamani kufanya swala zima la fashion, una jambo gani la kumwambia? Mimi cha kumwambia fashion afanye. Na ni kitu kizuri sana. Fashion ni kitu kizuri endapo unakichukulia serious, umeona? Lakini ukitaka pia fashion iwe nzuri zaidi, take it as your lifestyle. Fashion is everyday activity, everyday's life. Jinsi ulivovaa hapo tayari ni fashion. Umejua sasa leo unavaa miwani na vaichi na vaichi na vaichi. Leo unatakiwa nipendeze, leo unatakiwa nifanye mazoezi, nitengeneze mwili wangu uwe fit. That's all about fashion. Kwa hiyo ukichukulia fashion katika lifestyle yako ikawa maisha yako ni fashion. Na maisha kwa ukiwa unatembea tu Ben Breaker amepita sehemu watu wanajua Ben Breaker yule, nimependa kitu fulani, nimependa banyole zake, nimependa miwani yake aliyovaa, nimependa kitu fulani. Ile tayari unakuwa unaanza kuinspire taratibu. Maana Watanzania ni watu fulani ambao hawaamini mpaka waone. Muona Mtanzania mpaka aone umefika same fulani ndo anaanza kusema kwamba jamaa namkubali, unajua. Kwa hiyo lazima ufanye vitu fulani, utengeze katika lifestyle yako ili uweze kuifanya zaidi na zaidi na zaidi. Maana unavyozidi kuifanya zaidi ndo unavyozidi kuwa perfect. Asante sana. Hii ni Arusha Diary ya A Town TV na jina langu ni Gerard Jackson. Nilikuwa na brother hapa ambaye ni modeling wa hapa TZ na anakimbiza kinoma lakini anatokea pande za Arakweli, au sio? Brother Ben, tunakushukuru sana. God bless you bro. Tunafurahi sana kuwa na wewe na ninaamini vijana wengi wa Kitanzania ambao wanapenda sana masuala ya modeling watakuwa wamejifunza kutokea kwako. Ben hakuanza tu na wala hakutegemea channel za washikaji zake, japokuwa na washikaji wengi sana ma superstar, lakini alikaza akaamua kwamba nataka niwe icons siku zinazokuja. Kwa hiyo kama una dream yako ya namna hiyo, we kaza mzeni, lazima utatoboa. Hii ni A Town TV, tunakwambia we rock from the north. 2019 we bring Arusha to the world. Chip. Yo, I go by the name of Ben Breaker. This is best male model, emerging model of the year Africa and one of the baddest dancers in Bongo. Male model of the year Africa, icon wa modeling and models in Tanzania from Arusha, Arachuga. A Town TV, we rock from the north. 2019, we bring Arusha to the world. Don't touch that dial.